Jamani. Hapa kuna kuaga na hela, lakini sio sasa hivi, umesikia? Baadaye jioni. Yaani Steve utauza unavyotaka. Yaani utauza huku me relax. Yaani sijui utapata shilingi ngapi. Yaani kama unauza 5500, basi 5500 4000. Umesikia? Yaani mwaka jana nilikujaga mimi na Mtukufu hapa. Tukauza yaani 400 hivi, 400, 500. Si unakumbuka Mtukufu? Ndio na. Eh. Sele. Nilikuwa nakuona mtoto mdogo sana. Lakini kumbe kichwa chako kina akili sana. Alafu na kichwa cha biashara. Yaani hilo jambo lomshauri Steve ni jambo zuri sana. Si unaona hadi mwenyewe kaelewa. Hapa tunapiga hela. Mimi hapa ni mkongwe. Ni mtu wa muda, hapa nafanya kazi muda. Wateja hapa ninawafahamu. Wengi ni matajiri wapenda kibugza. Umesikia? Umesikia. Tuachie uhuru wateja wenyewe wachague. Umesikia? Maana tutaribu soko. Wakiamua kila mtu achague kwa Steve anue. Tusiwe na kinyongo. Maana riski mafungu saba. Eh? Au vipi tunakuonea ndugu yangu? Hapana, mnionee. Huo sasa ndo undugu. Steve, mbona pale nyumba ile? Kende kwa maji tunakaa vizuri. Tukakaa tunakunywa, tuende tunakaa pale tunatulia. Wewe na nguo zako na mimi na nguo zangu. Na usije mpaka mtije simwe katika nguo zako, umesikia? Eh. Anaenda akachukua basi. Haya sawa. Sawa. Haraka. Basta. Huh? Wewe vipi? Maji yako wapi? Maji yako wapi wakati hapo pamefungwa mna ndio? Aya. Ah basi ka tuuze. Pige biashara tu hapa. Eh. Vipi mmeshauza? Ah bado. Eh? Bado. Lakini Steve na nguo nzuri. Eh? Jioni utapiga hela. Utauza jioni. Atapiga hela sana. Hapo kuna danganya. Ah kweli atapiga hela sana jioni. Wewe atukuonee. Tunakwambia kweli ndugu yetu. Mtaa mta mbona umepoa sana hivi kwani? Mtaa umepoa mtiana. Jioni unachangamuka. Subiri jioni uone. Muulize ndugu yangu Mtukufu. Mbona kama lako hujafikisha? Sijui tuseme laki na ngapi. Sikilize mkongwe. Sawa. Hapa mimi nishapazoea. Mchana hivi hivi. Mbona kuna siku ya kwanza nikata tamaa. Lakini bado nikasubiri. Kufika mida saa 10:10 za 11. Nikasema mtao hapa sitopaacha. Sasa. Kweli kwa angalia. Tuasikilizie hapa. Picha yule. Tulia kwanza. Tulia tumuone atadondokea wapi. Karibu. Bukubuku tu hapo. Mtukufu nenda. Oh, bukubuku tu hapo. Karibu sana. Wapo. Uka siki bwana. Riski mafungu saba. Wa kwanza kaja kwetu, wa pili atakuja kwako. Utashangaa na watatu tena la kuja kwako. Usikasike bwana. Ndio hivyo hiyo. Afa nanunua. Niache bwana, mimi na madeni yangu. Kwa vipi? Yuko wapi? Shauza. Shauza kwa wapi? Si hapa. Umesikia? Vipi? Wengine mnaonaje tungebadilisha tu hata utaratibu bwana huu? Utaratibu gani tubadilishe kivipi? Eti. Msikilize kiongozi. Au tuziwekeni nguo zetu zote pamoja tuuzie sehemu moja. Amina. Hiyo mbaya bwana. Bote hivi tuweka huku na huku. Mtu atachagua. Afuza kuzi nzuri. Huko sijui kachagua tu. Ndio wateja bado. Wewe sikilizia. Eti nitauza. Utauza sana zile nguo nzuri sana. Mimi nakwambia zako nzuri kuliko zetu. Sibi jioni. Sasa hivi kwani jioni? Eh. Hizo zako zichukulia wapi? Kali kweli hizi.
Oni ile pale ile kama njano ile pale. Eh. Unaonaje? Ah, na swali yake kama niliona ile kali sana ile. Sio nani ile. Hivi Steve. Wao mzigo wako unachukulia gapi? Ah, achukuliaga manzese ba. Ndio maana. Ule Steve, mtukufu. Ah, atatupiga pale. Atatupita huyo. Yaani parefu sana atatuacha. Kweli, mzigo mzuri kweli ule. Mbona mkali hivi? Ah, ngeja huyo. Anaenda kwa Steve huyo. Eh, unamwona kasimama? Ah. Huyo kasimama. Ho Steve. Ah, kaondoka tena. Karibu hapo. Ah, kadondokea kwetu huyo, kimbia. Ah. Nenda basi. Nenda wewe zamu yako. Chapo basi. Changamka. Kali sana hizo hapo. Eh, karibu sana. Karibu sana. Chukie ndugu yangu muda wako bado. Bwana mbona kwenye kuuza ndo mnaponisemeshea? Ah. Sio tunakusemeshea. Sasa si wenyewe wateja. Bwana wewe tulia utauza tu usijali. Muda bado. Mtaama niende zangu taandika nikauze kwa. Usiame hapa ndo penyewe. Utapiga hela sana baadaye. Utauza 5000. Siache tuache sisi tuuze bukubuku. Sawa. Hapo hapo. Ha? Ah, anatoa hela kweli. Eh, kweli anatoa hela. Ah, buku. Lakini baadaye utapiga 5000, usijali. Bwana eh. Ah, utukikelee. Sikasirike ndugu yangu, hii biashara tu. Steve. Afu mtije niambia nitamani mzigo wako. Hiyo utakuwa unachukulia Dubai unatudanganya tu. Ah, Steve. Akwambia subiri baadaye utauza. Tuaje tu sisi tuchukue 1000. Utauza sana. Na kazi ya kunipanga panga nzuri nzuri nzuri, mbona wananunua kwenu? Muda bado. Bwana uchukue mzigo wangu nende nikauze zangu mtaani. Steve, tulia usihangaike na jua kali lote hili. Utauma tu hicho kichwa. Bwana pona tulia. Ukichoka unaenda naomba maji unakunywa unanawa uso. Wewe mimi nimekuja kunywa maji hapa au nimekuja kunawa miguu? Ni wajinga. Usiende Steve. Oa, unaumbuka. Lakini pidi kazi. Ha? Nani kaniwekea hivi? Ha? Na maana gani pa? Aziuzwi. Ha? Yaani nyewe kwa hiyo nguo zangu aziuzwi, si ndio? Hii. Jamani. Mtaa watu wana fitna. Ina nalo mtendea hivi jamani. Sijui. Kwa sina tuja kuambiwa tumeandika hivi. Haa? Mwipi, mwako sija. Kanafiki.